Bro, ati ile siku uliko umeniambia ati uliota ati umepata presidency ya hii next election. That is it. Tunakubaliana. Lazima tutakusupport. Endeleeni na hiyo mswada. Alafu kiingia prezo, nini utafanya vijana kwanza? Bangi ikuwa legalized. Come again? Ikuwa legalized. Shukran ganja farm, maji after kibafs you relax. Alafu ya kuanzishia mbogi, nani atatuletea? Kina KJ, kina Jaguar. Hey bro, tutakuwa tunatuma Jaguar. Jaguar tapepea nazo, alafu avuke boda nazo. Na sawa atakuwa natoa wapi na Kenya hakuna? Jamaica. Nye lazima tutakusupport. Musiwache hiyo kazi nzuri, tiishie hapo. Alafu juu gava ilikuwa imekataza income ya mlambe, utaikubalisha? Hapana, hiyo ni yenu. Ala. Kama utakubalisha hiyo, kweli unaona vijana wakikuchagua? Hiyo ni ndoto ya mchana. Amuka bwana. Mimi nawaambia nini ni washenzi. Ala. Buda, usitusi vijana, utapigwa. Kumani na zenu. Amani kuashie kinduku lubuda. I'm now leading by example. Kwani uliokoka na juzi tulikuwa tunachomea kwa choza kanjo buda wewe. Urongo ni mfupi sana. Tunakubaliana? Sawa sawa. Ala. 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 Kujani niwaambie bangi iko legalized. Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota my friends.